weka tu cubes peke yake. Mimi situmii too much spices so that naweza kupata. Hey, tuisho nasema dadi anapika chakula tamu leo. Nataka kula kama yote. Yes, that's our daughter, my dear. Hello guys, welcome and welcome back to our channel. This is Alex and Mkai YouTube channel, guys. Guys, leo mimi ndio mpishi, like leo mama kupikia my baby girl supper. And tonight dinner ni anya my baby girl ameniambia ajai kula egg curry baba. Eh, nikasema wewe baby ajai kula egg curry hata yule ni na pipo, guys. Eh, uko shani wewe peke yangu sijui egg curry wewe ni na pikwa. Watu kuinja wajue kari ni kusema nini. So this lady mamua kusurprise my baby girl na ekikari zapa. Kule pia sikie raha ya utamu wa ekikari. So guys, nika vijiko zangu mbili hapo. Msa chumvi. Yona hiyo najua mkono wangu, lazima uweze pitisha mafuta. Lazima yenge kanataka wangu kabibia. Kafasiji bana kanapiga ndauta mwingine hapo hizi leo. Maika pilau masala. Kai pilau masala ni hivyo done. Na kwa pale nenda kubana siku hii baby. Ndota mwani bana utakutapenda msiku. Ndota utakutapenda. Kwa papa usikia nyewe uko fiti. Nini ito wazo kizungu? Korianda. Korianda. Korianda ya. So guys, we are just chopping our korianda. Just stick to your Kiswahili and Buria. Salifu. Hey, what's the name of that? Hey, my coriander is healthy. Coriander is healthy. We are done with that. So you need to be... Kukua mbali ya aje. Apo, kukua mbali ya kukua. Mbali ya kukua. Kukua mbali ya kukua. Kukua mbali ya danata. Mbali ya kukua. Pani kilipo moja kiko bie. Nenda chumvi mapema kaushe hizi ma kaushe hii hoho kushtake ile ya kama iko bichi. So guys, kitunguu na hoho iko fiti. Tuna dawa tomatoes. Give it for some minutes. So guys, for my egg curry, I'm going to do 2 cubes per yake. Means it to me too much spicy so that another person. Hey, do you know someone that you have to catch up with them now? I have to look at my note. Yes, that's our daughter, my dear. Not a pandas. Next month na kishawani ya mwezi. Mwezi tu amekuwa na mshikapa na mwezi.
Aini mada nasema fish pita huku. Na kuangalia bana na shimba. Hei, beti nasema aji. Kisa kuda watata ikua atari kabisa. Atari ya. Nakasema aji. Wacha kufaidia. Hei. Ekikari ita. That is my baby kwa hapa wamejua kirua. Na menuzo tu mwafandafani. When we are doing it, niaze kunini na kiluya. Oh, wasi wanje. Oh, wasi. Oh. I would like to give you a way. Take us give it a way. So yes, we did. I think I can be in. No, I can't even see you. Okay. We know I'm going to talk to you. Yo, Daniel, see you. So, now I'm going to die. Guys, I'm going to die. I'm going to die. I'm going to die. I'm going to die. Hatari kabisa. Taste it. Taste That's called the right place. So guys, my baby girl, my joy, I am a chemical partner, my blanky jiko moja. My father is a jiko fam, my dad is a good mtoto mayai. That's how I treat my queen. Nipisa za kula diwa sikie. Nime husband amenipigia. Amenikukia na upendo. So hapo nje chakula ya bazu mwenye anapanga vijiko nne. Hapo ni mkoba mwamkia. Ndo hii hapo. Is this our... So guys, you can call me Chef Chef Alex in Kari. In Kari Meki. This is just a single one. Nikiamua. Never pick out or cool me, don't wish I'm great. Thank you. So, guys, that's the one. Hi, baby. Welcome for my supper. Thank you. Curry with rice, with white rice. That's awesome. Chameni. Chameni. That's our supper today. That's our simple one for you, mama. Thank you, baby. I love you so much. Love you too. Aww, you're the best. Can you enjoy your ambience? God damn it! God damn it! Let's get moving and do it. Nisi nisi pinge. Pinga. Mem.
Angela. Round two. Angie. So round two, you were. You are fine. It's fine. I'll be before, right? Yes, babe. Bye. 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 Yeah. Thank you. This is wife. Thank you. Thank you, love. Welcome. Hey, my baby girl. What? What?